Aparecendo. Aparecendo, Randy. Aparecendo, Randy, Arato. Msuri sana. Mimi naitwa Wafula. Ukitaka tu unaweza kuniita baba Wafula. Mimi niko na watatu. Watatu tu peke yao. Niko na shita moja. Na shita yangu ni Wakamba. Wakamba saizi mnachifanya mwezi kula kwa ugali. Sababu maembe iko. Wakamba, naambia yako tu maembe itakuisha. Utakurudia yako tu kwa ugali. Maembe tu ni ya Januari peke yake. Kine kwa ugali ni mpaka Disemba. Wakamba, acheni kuwa wachoyo. Ukipatako maembe, turushieni tu sisi waluya tukonje yako kitoko. Hata kama tusi kitoko kama kuniatu tatu hivi mkidilete yako, nitakule nitawapariki. Wakamba, kasamba seti ni tu maembe. Nitu nitaka tukuniatu tatu wa madulina. Kukuonja tu, nisitake kukula. Mpaka tukuonja tukuniatu ine. Mungu wapate kuwapariki Wakamba. Nikingoje hizo maembe. Asanteni sana.